In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Kwa sababu sisi tulimchagua rais wetu, tunamuomba kwa unyenyekevu sana, pia akasimama, akajitokeza. Kwa sababu tunapoona kama wananchi, rais wetu akinyamaza, tunashindwa ni nini inaendelea. Kwa hivyo tungetaka kumuona, akisema jambo. Na tunajua ya kwamba kama rais, na ambaye anapenda amani, na ambaye ni Mkristo, akisema jambo, mambo yote ya siasa itakoma, na ili wananchi wafanyiwe kazi. Kwa sababu sisi kama wananchi hakuna lingine tuna haja nalo. Haja yetu ni tufanyiwe kazi. Tupate maji, tupate stima, barabara ziwe, watoto wasome. Hiyo ndio haja yetu. Yes. Kwa hivyo tungesema hivi, rais, tafadhali uongee na minister wako wa health, uongee na watu wote ambao wanahusika katika idara hii, ili tuone ya kwamba wananchi wetu wakienda mahospitali wanapata dawa, wanatibiwa, ili tukaweza kuhifadhi maisha ya watu wetu. Esto es bien, negocia que me voy.